sasa. Leo tunafanya premiere ya video 10. Ni wazo kubwa sana na kweli watu wengi wamependa. Wazo lilikujaje kwa kwanza? Limetoka kwenye kamati, kutoka kwenye team. Unajua mimi na management na na timu ambao tunashirikiana kufanya vitu. Kwa timu ikatoa wazo hili la kusema tu premiere kwanza, kuna watu kama nyinyi waandishi, kuna wadau mbalimbali ambao ni vyema watu wafanyaje hivyo au hataki fanye mtu anaweza kufanya tu labda sio kama cinema kama hivi. Tukasema tufanye cinema kama movies zafanywa hivyo katika kuongeza nakshi na kukuza tu soko letu. Hii kwa namna moja nyingine tutatengeneza makelele, makelele ambayo watu wataendelea kuzingatia muziki wa Kitanzania, taratibu tuzidi kusogea. Okay. Haikuwa ngumu sana pengine kuandaa kitu kama hicho? Kila kitu kina ugumu kwenye kuandaa, of course. Kila kitu kina ugumu, lakini ukitaka mafanikio huwezi kukwepa ugumu. Lazima ukabiliane nayo. Utaratibu wa kuachia video moja moja kwa mashabiki sasa huko YouTube utakuwaje? Baada hapo tutawaambia. Yeah. So far mapokezi unayonaje ya Afoa toka imeachiwa mpaka sasa hivi? Tunaona stream imekuwa kubwa sana. Kwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu mapokezi makubwa sana. Kwa sababu kwa nyimbo zote mpya na kila nyimbo imefanya vizuri kwa sehemu yake. Kila nyimbo imefanya vizuri. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana. Kila chats ukienda ma YouTube, Boomplay, Apple Music, Spotify, ni baraka za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niseme ukiona subra, ukifanya kazi kwa bidii, ukimwomba Mwenyezi Mungu anabariki, anafungua. I can say maybe it's our time na Watanzania. Kwanza hongera sana na inaeleza kwamba umebadilisha sura ya EP. Inabaki ni kama ni perception kwamba EP haifai kuwa na uwepesi unapoandaa kama msanii. Unadhani unapofanya mabadiliko alafu wasanii wakashinda kufikia pengine viwango ambavyo umeviacha, itakuuma kiasi gani? Unapokuwa msanii kwenye industry ambayo ina nia njema, tunafanya vitu tofauti ambavyo tutajaribu kuona vinatija kiasi gani ili vizidi kuleta heshima na sifa katika nchi. So ina maana sio lazima mtu akafanya hivyo au mwingine akafanya, lakini as long as kila mtu anafanya jambo au mambo mbalimbali kwenye kukuza muziki, that's all we need. Hivyo tu. Lakini ninaona kama uwezi kujua nyimbo itaenda wapi, uwezi kujua nyimbo zitafika wapi. So lazima ukitoa kitu ukipe heshima na thamani. Leo tumeona Afro Nation na Billboard zimeungana kuchukua muziki wa Afrobeat kupeleka katika chart kubwa za Billboard. Kiupande wako kama Diamond, tumetoa EP hapa, uwekezaji mkubwa, promotion kubwa. Unaiona Bongo Flavour katika chart hizo kubwa za Billboard kupitia hii Afro Nation kuungana nao? Nitakwambia ukweli. Unajua hata Bongo Flavour ni mkusanyiko wa muziki tofauti tofauti ambao unaimba kwa Kiswahili. As long as unaimba Kiswahili ni Bongo Flavour. So Afrobeat sasa hivi imekuwa ni kama muziki fulani hivi ambao unawakilisha muziki wa mataifa tofauti tofauti. Kwa sababu nyimbo kama nawaza watu wana account kama Afrobeat. Lakini that's Bongo Flavour. Kwa as long as unatokea huku, unachofanya ni Bongo Flavour hata kama kinapitia katika Afrobeat. So tunafika mbali sana. Kianga muziki wetu sasa hivi umekuwa tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunafanya vizuri, lakini sasa hivi kasi imeongezeka. So ni wakati wetu kwa wasanii, kwa wadau kushirikiana, to push, kwa sababu milango iko wazi. Tukiongeza nguvu katika kufanya kazi kwa bidii tutafika. Yes. Nampongeza tu. Nampongeza kazi kubwa. Bana, leo kwa ni siku ya uzinduzi wa videos ambazo tayari audio zilishatoka, EP mpya ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Four First of All. Na kama ambavyo unaona Diamond Platnumz akiwa na Siri hapa Mlimani City, ambapo videos zote ambazo zipo kwenye EP zitaenda kuwa launch na zenda kutambulisha siku wa leo. Mimi na timu yangu nzima tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitajiri usiku kama ambavyo unaona, ulinzi ambao umezingatiwa. Lakini pia tukirudi kwenye EP ambayo Diamond ameweza kuitoa hivi karibuni, tunaona kama promo imekuwa kubwa sana, lakini pia mapokezi yamekuwa makubwa sana tofauti ya vile ambavyo watu walitegemea. Tumeona part ya kwanza ilifanyika Slipway, tunaona part ya pili tena ikafanyika kwenye boti master wa kipari na nini, lakini tukaona ya tatu ambayo ilifanyika Masaki, na leo ikiwa ni siku ambayo videos zinaenda ku
angaliwa kwa mara ya kwanza kabisa. Unaweza kujiuliza video zinaweza kutazamwa kwenye ukumbi ambao huwa zinaonyesha movie, cinema na nini. Ni mara ya kwanza kabisa kwa Tanzania, lakini ni kitu ambacho nimesikia baadhi ya wadau wa muziki wakisema kuwa wasanii inabidi wajifunze kupitia Diamond Platnumz. Sasa dau tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kinajiri usiku huu, lakini pia ningependa kusikia au kuona comment yako au unazungumzia nini. What's your comment kwenye hili uzinduzi tangu EP ilipoanza kutoka, nyimbo zilivyotambulishwa, lakini pia promotion ambayo imefanywa, unaonaje maandalizi, unaonaje unadhani ni wapi ambapo Diamond pamoja na timu yake nzima wanaupiga mwingi? Mimi nitakuwa nasoma comment zenu hapo chini. Kitu ambacho nafanya pia ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata masori yote ambayo tutakuwa tukikusogezea. Sasa muda huu Diamond Platnumz akiwa anashuka hapa Mlimani City kuelekea kwenye kuzindua sasa zile video au kuzitazama zile videos ambazo tayari zimekwisha kushutiwa kutoka kwenye EP yake mpya ya foaep. Mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako. Kunifollow kwenye Instagram account yangu ukiandika Nikitozi na kumetisha, lakini pia kunifollow kwenye Twitter ukiandika Nikitozi mamba na kuwa mpango. Diamond Platnumz akiwa anashuka kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji, lengo ni kuachia videos ambazo zipo kwenye EP yake ya foaep, na kama ambavyo unaona muda huu watu wengi sana kule tu ya kumpokea Diamond Platnumz akiwa amewasili hapa Mlimani City. Kwa sana kabisa tunaona kwenda kutazama ambazo zinakuwa released kwenye ya Diamond Platnumz. Mimi naitwa Nicky Tozi, na mtu ambaye anafanya unatazama video hizi kwenye screen yako si mwingine ni Danson TK. Diamond Platnumz akiwa anaingia D-Bice sana, anafanya vizuri kabisa ili uweze kutazama videos hivi. Kitu ambacho nataka kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ili uendelee kutisha. Diamond Platnumz akiongozana na walinzi wake ambao wanaingia hapa kwenye ukumbi wa Mlimani City Cinemax ambako ndipo videos zitaenda kutazamwa.